chance, Kenyans have to change this country because we are. Wajackoya the fifth, very nice. Beba. The Wajackoya. Hii iko na watu wataka viti ya president. Tuko na mheshimiwa Ruto, ni wa UDA. Tuko na mheshimiwa Raila na Mada, ni wa Azimio. Tuko na Wajackoya. Wajackoya the fifth, the economic liberator, Wajackoya. Freedom is coming tomorrow. Wajackoya the fifth. Wajackoya the fifth. Wajackoya. He must be the most genius I've ever seen in my life.